Mashabiki wa Yanga wanandanganya sana. Yanga wamekamilisha usajili wa striker Hafiz Konkoni raia wa Ghana. Basi watu wanasema mrithi wa maele sijui ni Ronaldo, lakini ukweli ni kuwa katika misimu mitatu aliyochezea timu yake ya zamani amefunga magoli 26 kati ya mechi 85. Huo ni wastani wa magoli 9 kila msimu, hivyo ni wa kawaida tu. Mashabiki wa Yanga, waombe Mungu ligi ya Tanzania imkubali asije kuwa malinga mwingine.